Siku ile Kibaki anatafuta kuwa rais, hakuwa peke yake hii Central. Kukasimama kiongozi wetu mwingine kutoka sehemu nyingine hapa Central, anaitwa Matiba. Mlima ikakuwa na sauti mbili, iko sauti moja ya Matiba na ingine ya Kibaki. Watu ya Meru na Tharaka Nithi walisimama pande gani? Hata saa ile Kibaki kabla hakuwa rais, sisi tuliamini atakuwa rais wa Kenya, na tuliangalia Kibaki Matiba, tukasimama behind Kibaki, tukasema huyu mtu atakuwa rais wa Kenya. Tukamshikilia. Wazee wetu kina Daudi Mwiraria, Kiraitu Murungi walikuwa watu yake ya mkono, na tukakaa nyuma yake kama kiongozi wetu. Na mimi nikiwa kijana, siasa nimeisoma katika miguu ya Mwai Kibaki. Apigishi watu kelele, achochei wananchi, akisikia kuna matatizo anaenda kutafuta suluhisho. Kwa hivyo sisi, hiyo ndio style yetu ya siasa. Mungetaka tuendelee na siasa ya maendeleo na ya kushikanisha watu, ama mnataka siasa ya makelele na vita na chuki? Si tuendelee na maendeleo na wera, ama hamtaki wera? Hamtaki MTC, hamtaki maji, hamtaki barabara, hamtaki empowerment? Sisi sio ati tunaogopa siasa. We know time for politics will come. Wale wanajiona mashujaa saa hii wasifikiri ati hatujui kuomba kura. Tutaomba kura kwa njia zote, my friend. Na wacha niwahakikishie kwamba we are good students of the Kibaki School of Politics. Gentleman, ana shida na mtu, anasukuma maendeleo. Umeona vile alikazana akatupatia Thika Superhighway ikakuja mpaka Keno bila kutoa sauti. Hata hakuna siku Kibaki aliongea Gikuyu ama aseme vile anapenda Kirema. Lakini Keno hapa ndio ameleta dual carriageway 50 something kilometers, 51. Akakuja Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta pia amesukuma Kenya kule Mombasa, amefanya Ndogo Kundu, amefanya sijui Kisumu wapi, hapa kwetu Central. Ile dual carriageway Kibaki alileta Keno, Uhuru Kenyatta akasukumana nayo, sasa iko hapa Marwa. Nema kana tema. Hakuna siku Uhuru amechochea Wakikuyu na kuwaambia sijui vile anatupenda. You love people by your work and by what they get out of your leadership. Sio kelele ya uchochezi na pilika mingi ya kuchochea wananchi, badala ya wasukulike na mambo yao, wako hapo kwa vita na mawe na kuchoma nyumba za watu.